Nikipata hiyo nikwenge sure hiyo ni half chance yenye naweza tumia kuokoa team na nikipata mpira mi sometimes ujua ni bao kama hii kijua hii ni bao hiyo nyingine naweza jua kama si bao ndio maana napiga hiyo kesa sasa ndio msema hiyo nikipata naweka hiyo alafu mdomo ya boli nikipata sasa hivi nikipata hapo. Kwa kwanza bawa mbukua ji, kenda sinibishi yangu kwa kuna vizuri, maliza kwa mia pishti, mia pishti na chifuizi kwa sana. Venye nimezoea, mpira nikipata, mara ya kwanza niliambiwa, naika bola, lafu mdomo ya bola na kufuizi kwanza. Lafu, ukitaka kupiga, nisaka mbuku, naika mbuku. Sabi, nimekuja hivi, nipeleka hivi. Lafu hiyo paa ndio ikai direct yenye. Nisikia vizuri jini. Sometimes najua wengine hawakutakiangi mema. Kama coach Nyabingi, coach wangu atalanda yeye. Na mimi kumfunga pia nijisikia vizuri sana jini. Hii ilikuwa bao yenye niweza kupeleka shule yangu mahali. I'm going to go to the hospital. Oh my God!